Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imezindua rasmi programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ikiwa ni hatua muhimu ya kuimarisha afya, ustawi na maendeleo ya watoto katika hatua za mwanzo wa maisha yao. Uzinduzi huo umefanyika sambamba na ufunguzi wa kituo cha kulelea watoto katika soko la Mwanakwerekwe. Hafla hiyo imeongozwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi. Akizungumza katika hafla hiyo, Mheshimiwa Hemed amesema programu hiyo inalenga kuwaunganisha wazazi na walezi ili kushiriki kwa pamoja katika afya mbalimbali zinazohusu malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto tangu akiwa mdogo. Kwa ufupi kabisa, namna gani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inajali na kuangalia haki za watoto kama serikali. Katika kuliangalia hili, na msingi wa uzinduzi wa kituo hichi unaenda sambamba na maazimio ya Mheshimiwa Rais wetu katika kuhakikisha kwamba anasimamia makuzi ya watoto, yale makuzi ya awali. Tunapowasimamia watoto katika makuzi yao ya awali, tunakwenda kutengeneza vijana ambao tutapata mainjinia wazuri, tutapata wahasibu wazuri, tutapata wachumi wazuri, tutapata madaktari wazuri, tutapata mapilot wazuri na maeneo mengine yote. Taasisi zote hizi zinategemea makuzi ya watoto. Mtoto anapokuwa vizuri, kwa kweli akili yake inaendelea kuwa imara. Namna ya ubunifu anaokuja nao unakuwa ni mkubwa. Tumeona wakati tunatembelea hichi kituo, tulikuwa tunaona watoto kama hawashughuliki hata kama tupo sisi. Wao wanaendelea na shughuli zao tu. Nikasema labda wameogopa kwa sababu wameona maaskari. Wakisikia maaskari wanaogopa. Lakini wao wameshughulika na shughuli zao tu. Hata tumeenda kule, wamewekewa vitanda, wamepumzika. Wanaenda vizuri tu. Wao wana concentrate na mambo yao, wala washughuliki na mambo ya mtu mwingine. Ile ni akili ambayo inaanza kujengwa tokea katika muda ule akiwa tumboni mpaka umri wa utoto unapomalizika na anakuwa katika makuzi mazuri. Kwa hiyo binafsi nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania kuendelea kusikiliza maelekezo ya wataalamu wetu juu ya namna gani ya makuzi na malezi ya watoto wetu. Kituo hichi ni message nzuri kwa Zanzibar, lakini kwa Tanzania, kwamba watoto wanaposhughulikiwa vizuri wanakwenda kuleta impact nzuri kwa jamii katika makuzi yao. Leo hii wako watoto hawashughulikiwi, unawakuta wazazi tunawatupa tu watoto, ama ukiondoka unakwenda kumweka tu kwa jirani bila kuangalia mtoto anakuwa cared vipi. Nadhani huo ni ushahidi mmoja wa kuona kwamba namna gani baadhi ya wazazi wanakwenda kuwaweka watoto bila ya mazingatio maalum. Mtoto kila kitu ana message yake. Sometime mtoto ukimwona analia, ana message anapeleka kwa mzazi. Na saa nyingine anaweza kuwa hali kabisa, lakini kwa sababu mzazi ana psychology ya kujua mtoto huyu sasa hivi anahitaji kitu gani. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha mawazo haya ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ndani ya maono yao katika event mbalimbali, katika hotuba mbalimbali ambazo wamezitoa kuhakikisha makuzi ya watoto yanaendelea vizuri. Lakini sasa hii inakwenda kutoa ujumbe kwa ndugu zetu wafanyabiashara na wajasiriamali kufanya biashara zao vizuri. Sometime unakuta mtu anafanya biashara amebeba mtoto mgongoni. Lakini hapa ataleta mtoto wake, anashughulikiwa vizuri hapa, na yeye anaendelea na biashara zake. Hili ni jambo kubwa ambalo litampa comfort katika ufanyaji wa biashara zake, lakini litampa comfort kwamba mtoto wake anakuwa handled vizuri. Niwaombe kina mama sasa, pahala hapa na maeneo mengine, masoko yetu yote tuna plani kufanya vitu kama hivi. Pako salama, kiwa na mtoto wako asikuzuie kuja kufanya biashara yako, njoo naye, utaratibu upo umewekwa, mtoto atakuwa handled vizuri na wewe utaweza kufanya biashara vizuri. Nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi
tuendelee kuitunza amani tulionayo ndani ya nchi yetu. Bila ya amani hakuna maendeleo. Bila ya amani hakuna biashara. Bila ya amani hakuna kitu chochote cha maendeleo. Amani ndio iwe msingi wetu wa kwanza wa maendeleo ndani ya nchi yetu.